Nashukuru sana msaada kutoka kwa wakubwa, wanisaidie ili nipate mahitaji. Nashukuru sana msaada kutoka kwa wakubwa, wanisaidie ili nipate mahitaji. Lakini wanadamu hawasaidi mtu wataka wajisaidi. Yesu amenibadilisha, Baba amenibadilisha, Yesu wangu amenibadilisha, nashanga amenibadilisha, Mwana wa Mungu amenibadilisha, amenibadilisha, Baba amenibadilisha, nashanga amenibadilisha. Hatimaye huyu alililia hawa wanadamu, hawakumpa chochote hadi yeye akachoka. Alichukua hatua moja mpaka kwake Yesu, akamwambia Bwana mimi nataka nione. Hatimaye huyu alililia hawa wanadamu, hawakumpa chochote hadi yeye akachoka. Alichukua hatua moja mpaka kwake Yesu, akamwambia Bwana mimi nataka nione. Huyu Yesu akamwambia, simama uende ukatafute utakacho. Amenibadilisha Yesu, amenibadilisha Baba yangu, amenibadilisha nashanga, amenibadilisha nijenga mimi, amenibadilisha, amenibadilisha kwa mambo imara, amenibadilisha nashanga, amenibadilisha Baba. Kwangu mimi amekuwa Bwana wa maana, akisema ndio hakuna wa kubadilisha. Yesu kwangu mimi amekuwa Bwana wa maana, akisema ndio hakuna wa kubadilisha. Amenibadilisha maisha, ameyabadilisha, amenitengeneza Baba, amenibadilisha. Amenibadilisha maisha, ameyabadilisha, amenitengeneza Baba, amenibadilisha. Amenibadilisha, amenibadilisha, Mwana wa Mungu amenibadilisha, nashanga amenibadilisha, Yesu amenibadilisha, amenibadilisha, Baba amenibadilisha, nashanga amenibadilisha, Yesu. Nashanga amenibadilisha, Baba amenibadilisha, Baba amenibadilisha, nashanga.